Kasi ya mashariki jijini Nairobi kwa mara nyingine tena imerejea mkononi mwa mahakama. Hii ni kufuatia rufaa yake mwaniaji wa chama cha Jubilee Francis Murithi dhidi ya uamuzi wa mahakama ya rufaa. Sasa mahakama ya upeo ama mahakama ya juu zaidi nchini itaamua iwapo wakazi wa Embakasi ya mashariki watarejea kwenye debe au la. Jackson Awele for the first respondent. Mvutano na ushindani wa ubunge Embakasi East umesalia mahakamani, Francis Murithi akipandisha vita hivi hadi huku kwenye mahakama ya juu. There's no need to file an application to admit that evidence. Once you overturn the decision, then it is evidence. There was a formal application to admit additional evidence. Did you make that formal application before the Court of Appeal? Upande wa Murithi unashikilia kuwa mbunge wa sasa Babu Owino alipata ushindi kwa mazingira tata, mawakili wake Murithi wakikariri kuwa huenda kutotiliwa maanani kwa ushahidi wao kumewafanya kutoridhika na uamuzi wa mahakama ya rufaa. This video evidence, in your submissions you are arguing that let us assume that admissibility or inadmissibility of evidence is a matter of law. So to say that evidence was wrongly, it was wrong not to admit it, and we say it should be admitted and leave it there, is really what is really, in our view, perverse. Which is exactly my point. Yes. So sitting as this court, what can we do? Matukio ya leo ya mahakamani yakionekana kutoa mwelekeo wa sasa na siku zijazo kuhusu mtazamo wa vyombo vya sheria kuhusu teknolojia, hususan kwa ukusanyaji wa ushahidi. After all, ask yourself the question, when you tell the court, I saw this and I saw the other, and the court does not see it, as compared to when you telling them, I saw this and I saw the other, and this is what I captured, it corroborates what you saw. The Court of Appeal said that they could not take the matter any further because there had been no specific prayers on the question of what to do with that video evidence. Uamuzi wa kesi hii utafanywa kwa arifa ya mahakama. Wengine waliopitia mahakama ya juu karibuni ni gavana wa Wajia Mohamed Mohamud akipata afueni kuhusu kuchaguliwa kwake na shahada zake. Mark Namaswa, KTN News.